Hi guys, karibuni sana kwenye combined crazy offers. Na kwenye offer yetu tumewaleta this Amaya wireless headphones. Naona design yake ni kali sana, very fashionable, very unique. Guys, this ear headphones iko na 365 days of warranty. Na features zake nizo hapo ziko explained. Kuna voice assistant, pia HD call. Now signal yake ni very stable. Guys, normally this pair headphones normally inatokanga with a price of 4,000, but kwenye combined crazy offers tunawaletana 2,999. Hizi unazipata kwa site yetu www.combined.co.ke. Na kumbuka guys, unaweza lipia on delivery ikishafika. Ingia hapo kwa site, place order yako. Remember, save big na combined. Na remember guys, hapo kwa comment section pia tuambie kulocated wapi na unataka kufanywa delivery ukiwa wapi. Save big na combined.